Look at me. If you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead, you are saved right away. Utaokoka hapo hapo. It happens immediately. Utaokolewa hapo hapo. So I want you to repeat after me. Sasa tafadhali nataka kufanya, rudia nyuma yangu. Now I want you to close your eyes. Sasa wote mliokuja hapa mbele na wale ambao mkuweza kuja mko kule nyuma, fungeni macho yenu. Bow your head. Alafu inamisha. Inamisha kichwa chako. Raise your hands up to the Lord. Alafu naomba mnyanyue mikono yenu kwa Bwana. And repeat after me. Alafu rudia nyuma yangu. Lord Jesus. Bwana Yesu. I'm going to say to the Lord Jesus, Bwana Yesu, I come to you now. Ninakuja kwako sasa. Just as I am. Kama nilivyo. I accept your salvation. Ninaupokea wokovu wako. It doesn't matter what I've done. Haijalishi ni nini nimefanya. I know you died for my sins. Ninajua ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. And you rose again the third day. Na ukafufuka siku ya tatu. I confess you as Lord of my life. Ninakukiri wewe kuwa Bwana wa maisha yangu. Come into my heart now. Karibu katika moyo wangu sasa. I surrender all to you, Jesus. Nina jiachilia kwako Bwana. From this day forward, kuanzia leo na kuendelea, I belong to you, Jesus. Mimi ni wa kwako Yesu. And you belong to me. Na wewe ni wa kwangu. Thank you for salvation. Asante kwa wokovu. Thank you for my new life. Asante kwa maisha mapya. I will live for you. Nitaishi kwa ajili yako. Amen. Amen. Now look at me. Look at sasa me. Sasa hebu niangalie, muangalie mhubiri, muangalie mhubiri. Now you prayed that prayer. Sasa umeomba maombi hayo. At this moment, wakati huu, you are a new person. Wewe tayari ni kiumbe kipya. You are part of the family of God. Wewe sasa umeingia na umekuwa sehemu ya familia ya Mungu. God is your father. Mungu ni baba yako. And you have a brand new family. Na tayari una familia mpya ya wana wa Mungu. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Asante Bwana.